lot of good work that is being done. There is a lot of effort, Your Excellency. Pale soko zinajengwa hapa. Affordable housing, Your Excellency, tunajenga. Walakini, wakati watu wanaongea na kuvurutana na siasa mingi, wananchi hawasikii na hawaoni maendeleo, Your Excellency. Yangu hapa Kiambu, sisi tumesema, tufanye kazi pamoja. Nimeambia hawa MCs wetu, tunyamaze, you are doing a lot of work. We have markets that are ongoing, Your Excellency. Tuko na affordable housing, una create kazi, na tumekuunga mkono, Your Excellency. By now, vile nilikuahidi, as of now, tuko na 4 ready sites za hiyo affordable housing. Tutafikisha mpaka 10. But when there is a lot of noise, Your Excellency, people cannot appreciate that work is being done. Ndiyo mimi nataka niwaulize viongozi wetu, niwaulize at our MCS. For this time, because we know what you are doing, sisi tutulie, when the common person anasikiliza atakuwa akona nafasi ya kujua ya kwamba... Maneno ya barabara hapa ni maneno ambayo tunaelewa vizuri. Barabara za MauMau na barabara zile zingine zote. Kwa muda wa mwaka moja nimekuwa nimetembea nchi, tuko na wa Marekani, tuko na wa China, tuko na wale wengine wote. Hii barabara yenu ni deni yangu kwenu, nitalipa. Joseph, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Hata hii barabara kubwa hii, kuna msongamano mkubwa. Hii highway ya kwenda mpaka Nakuru, mpaka Eldoret, mpaka Malaba. Pia nimeongea na rais wa Ufaransa ambaye tulikuwa tumekubaliana na yeye wajenge hii barabara, wamekuwa na matatizo. Nimeketi chini na yeye mara mbili. Mara ya mwisho ilikuwa karibu wiki tatu iliyopita, na kuna vile tumekubaliana, kwa sababu mimi nataka hii barabara tuanze kujenga from next year. Na tunataka tujenge sio hata ifike Nakuru, tunataka tusukume mpaka ipite Eldoret. Iwe leni ine, ndio tupate nafasi ya kutembea katika taifa letu la Kenya bila vizuizi.